Nyahururu, where Laban Muhinda is. Laban, habari asubuhi. Update us on the Elnino preparedness in that particular area. A very good morning to you back in studio in Nairobi, na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambapo leo tunalivalia njuga swala hili la uwezekano wa kuwepo kwa mvua El Nino humu nchini. Nami hapa ninao baadhi ya wakazi kutoka mjini Nyahururu ambao ningependa kupata maoni yao kuhusiana na swala hili. Je, wanaona kuwa nchi ya Kenya imejitayarisha vilivyo ili kukabiliana na athari za El Nino? Tukianza na wewe bwana, utatueleza majina yako kisha baadaye utupe mchango wako kuhusiana na swala hili. Je, unaona Kenya imejitayarisha vilivyo ili kukabiliana na athari za El Nino? Kwa majina naitwa John Mudia, mkaaji wa Nyahururu, Laikipia County. Kwa huu mhura wa El Nino ambaye mvua inakuja, watu mimi naona hawajitayarisha ya kutosha. Kwa sababu unajua watu ni wale tu huwa wanasahau. Hata wakiambiwa sasa wajitayarishe, bado wanasahau haraka sana. Kwa hivyo mimi naona kama watu wajitayarisha kamili, kwa sababu hii mvua inaonekana ikikuja pahali ambaye kuna flat huko, pengine kutakuwa na shida sana. Na watu wakiambiwa wajitayarishe, na pengine wale ambao wako kwa milima watafute pahali ambaye ya kukaa ama kujitayarisha, naona kama wanasusia. Kwa hivyo ningesema watu wajitayarishe, kwa sababu hii mvua serikali imealati watu vizuri sana ili watu waweze kujitayarisha. Ndio mvua ikianza kunyesha watu wawe tayari. Kwa hivyo mimi naona watu hawajajitayarisha kamili. Na hayo ni maoni yake, na pia vile vile ningependa kuweza kupata maoni ya mkazi mwingine. Je, kulingana na yeye, Kenya au yeye binafsi ameweza kujitayarisha vilivyo ili kukabiliana na athari za El Nino? Utasongea tu karibu na karibu kwenye County Diary ndani ya TV47, kisha baadaye tueleze majina yako na tuambie, je, umejitayarisha kukabiliana na El Nino, na iwapo umejitayarisha kwa njia gani? Mimi naitwa Maina Ndegwa kutoka Nyahururu, na mimi ni mkaaji wa Nyahururu, na mimi nauzaga miti hapa Nyahururu. Ninasema mimi naona watu ile wanakaa karibu mahali iko flat atitaliti manakaa tu we, na manaambia na serikali kila mara wakuje wajitalishe, wakuje juu ama watafute mahali ya kukaa, lakini wanakaa tu wanagojea mvua, na akigojea mvua inyeshe, wakati itanyesha atasema serikali saidia. Itasaidia itakuwa siku gani? Na hii wakati hiyo mvua inaanza kunyesha. Sasa mimi naambia watu ya Nyahururu, mjitayarishe, muanze kujua kama mtu yuko pale chini ateremke juu ama atavute kwenda kwa ndugu yake ama kwa ndugu nyingine. Si kusema saa mwisho serikali saidia. Hapo ndio mimi naweza sema. Naam, shukrani sana, na kama vile ambavyo umesikia ni kuwa anawahimiza wakazi kutoka mjini Nyahururu waweze kujitayarisha vilivyo ili kukabiliana na athari za mvua hii ambayo inatarajiwa ya El Nino kuanza kunyesha wakati wowote kuanzia mwezi huu. Nami hapa ningependa kupata maoni ya mtu wa mwisho kuhusiana na swala hili, na utatuambia majina yako kisha baadaye tueleze nyinyi kama sisi kama kaunti ya Laikipia, unaona tumejitayarisha vilivyo kukabiliana na El Nino? Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Benson Matiba. Na kama vile umesema, naona bado watu hatujajitayarisha ya kutosha. Sababu kiangalia kama ni town, tunaona mitaro mingi bado inaonekana haijachimbwa mzuri. Pia ukiangalia pale watu wengi wanakaa ni pahali flat. So ile ningeomba mtu yote najua ako karibu either na mto ama pahali najua maji inapitia, either ashibe mtaro, kwa sababu ukigojea serikali itakaa kwa muda. Alafu kile kitu kingine ni wale watu wanakaa karibu na milima. Kwa sababu hata wakati wa Nuhu watu waliambiwa mvua itanyesha wakakataa, lakini wakati mvua ilinyesha ndivyo walianza kusema saidia. So ni mzuri tujisaidie mapema, ukijua pale huko maji inapitia, kuna kama kako nyumbani umshibe mtalo, hiyo ndio tunaweza kusaidia. Kitu kingine tunaweza tupanda miti. Hii wakati wa El Nino, kwa sababu najua hiyo nini inaweza kuja iharibu mimea mingi, lakini mti unakaa. Hayo tu.
Naam, shukrani sana, na kama vile ambavyo umesikia, hayo ndio maoni ya wakazi kutoka mjini Nyahururu ambao wengi wana wasiwasi kuwa endapo mvua hii ya El Nino itaanza kunyesha, basi huenda kukawa na athari mbovu kwa wananchi. Na vile vile wameweza kuhimiza wakazi kutoka maeneo haya waweze kutumia wakati huu ili kupanda miti zaidi ili kuzuia mmonyoko wa udongo. Kutoka kwangu mie Laban Mwinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, sina budi la kurejesha usuku kani kwako studio. Asante sana Laban Mohinda in Nyahururu County, Nyahururu basically, Laikipia County. Speaking to the residents there on matters the whole El Nino preparedness, Fred, it's interesting how the residents there really say that as much as the government is telling the people the rains are coming, prepare yourselves, but a number of residents are saying, tunangojea mvua.